rahim bsarahmanirahim assalamu alaikum warahmatullah abarakatu wa alhamdulilahirabilalamin wasalatuwassalamu ala rasulillah walaali wa wa wsahabih ajmain amabadu karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki ambacho tunazungumza kuhusiana na masala mazima ya ushirikina ni mada muhimu sana kulingana na hali halisi ilivyo katika jamii zetu tunazoishi nazo imekuwa ni balaa ni mtihani e, mashehe wanaodaikua ni mashehe ni washirikina waalimu ndio mitihani ramli zimekuwa nyingi vyungu vimekuwa shida watu wamekuwa na majini wengi yote haya ndugu zangu katika imani ni mazingira ambayo ni hatarishi kwa muislamu na anaweza akajikuta anateketeza ibada zake bila hi kujijua hiyo kawa kwa kuna, kuna budi kuna budi tuelezane ukweli tuelezane wazi ili huenda haya maneno mtu akayafuata ikawa ni sababu yeye kusalimika katika maisha yake na ukichukulia ndugu zangu katika imani katika majanga ya maradhi matatizo vifo vimekuwa ni bei rahisi kabisa watu wanakufa bila kutarajia kwa hiyo ufe katika mazingira mazuri na umempokesha allah wa wataala na la ilaha Allah imekaa katika nafsi yako kwa hiyo kuna, kuna budi sisi kuzungumzia masuala mazima ya shirki ili kuwekana wazi na kufundishana na Mungu mwenyezimungu wa wataala ayaweke haya maneno katika mizani ya matendo yetu na iwe ni sababu ya hidaya kwa waislamu wote tukiwa tunaendelea na kuzungumzia aina za shirki ndogo leo allah tutazungumza shiriki ndogo ya vitendo e, katika kipindi kilichopita tulizungumza shirki ndogo katika e, matamshi leo tuko katika shirki ndogo katika vitendo na a, shiriki ndogo katika vitendo ni kama vile atayara kama vile ku, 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 yani kutuhumu mikosi kwa kuruka ndege yani kuna baadhi ya watu wakiona baadhi ya ndege wanaamini kwamba ni, ni mkosi kama vile bundi kuruka au uh, ndege aina nyingine ambazo wao wanazijua jamii nazijua kwamba hizi ndege zinaporuka au zikasikika sauti yake huwa inakuwa ni sehemu katika mikosi kuna mtu atakufa lazima kuna kitu au e, msiba umetokea nilisikia bundi alikuwa analia jana yote haya ndugu zangu katika imani ni aina za shirki kwa hiyo muislamu anatakiwa ajiepushe kwamba hakuna kinachotokea isipokuwa ni kile alichokipanga allah subhana wataala lakini sio ndege sasa bundi sauti yake ina matatizo wewe ndio umempa hiyo sauti huyo bundi akilia usiku wewe ndio mwambia alie wewe mbona unacheka mbona unasema bundi mbona asemi kwamba kusema kwako kwa wewe ni mikosi wengine wanasikia paka wakilia usiku mbo wakilia usiku wnginea wana... kuna wanyama wengine wako kwenye starehe wanafanya tendo la ndoa kama mapaka wakifanya tendo la ndoa lazima walie wabembelezane wapate wa lavya ya tendo hilo hasa ukimsikia panya nje ukimsikia paka nje analia unajua tayari hiyo ni uchimvi huyo kuna mtu atakufa kakwambia nani kuna mtu atakufa Kao ni imani ambazo ni za ajabuajabu waislam mbwa wakibweka usiku wengine wakafanya hivyo sema umeona unasikia ule mbwa kuna mtu atakufa nani kakwambia kuna mbwa atakufa kwa hiyo eh, hizi ni katika shirki alfiilii ni katika shirki ndogo ambazo ziko katika vitendo kutokana na imani za watu waislamu wacheni imani kama hizo wallahi ndugu zangu katika imani kila kitu mwenyezi mungu kakipanga hamna kitu kinachoenda tofauti na vile ambavyo alivyopanga allah subhanahu wataala kwa hiyo kama vile kutumu mikosi kwa kuruka ndege asema wahuwa mtinaul muslim an fili sheiin bisababi tashaum yake ni mtu kuacha kufanya jambo eti kwa sababu kaona ndege fulani kuna baadhi ya watu mwenyezi mungu awaongoze wakienda kazini njiani wakakutana na bundi wanarudi kwamba huko hakuna kheri leo au mtu akaenda akakutana na, na ndege sijui aina gani au akakutana na nyoka anarudi anasema huko leo kazi tena hakuna yote haya ndugu zangu katika imani ni tashaum na hii katika njia nyingi kuna tashaum kuna kujitumiana mikosi katika wanyama katika ndege mpaka katika masiku siku fulani bana usifanye kitu fulani kwa sababu kuna kuwa hivi au tarehe nane bana huwa kuna kuwa na kadha na waganga ramli, wa kienyeji wanaopiga ramli mwenyezimgu waongoze wanawambia kabisa wale watu wanaokwenda kwao kupiga ramli tarehe fulani usioe kwa sababu siku hiyo nyota inakuwa imepinda tarehe fulani usifanye hivi kwa sababu kunakua na hiki kitu fulani usikinunue siku ya jumatano kwa sababu siku ya jumatano ni siku ya kazi mambo kibao kabisa ifikie kipindi sasa tumwachie mungu afanye kazi Tumwachie Mungu afanye kazi zake apange mambo yaende kama yalivyopangwa na wanyama tuwaache na sauti zao tuwaache na raha zao tuwaache na starehe zao wewe bundi analia usiku nasema sauti ya bundi kwa hiyo nataka afanyeje acheke hiyo ndugu zangu katika imani ni mtihani lakini hizi ni baadhi ya mifano ya shiriki ndogo ambazo ni shiriki katika matendo pia kuna ki, kuna aina nyingine ya shiriki ndogo katika eh, shiriki ndogo katika moyo eh, moyo maanayake inakusudiwa hapa ni katika nafsi azma makusudio malengo ya kufanya kwako kwa ibada unafanya ibada kwa sababu ya malengo gani hii inaitwa e, e, amalun qalbiyun amalun qalbiya yani ni maneno ya ndani ya moyo ambayo yanaambatana ya na, ya na, na makusudio kwa hiyo aina hii ya shirki nayo na ndugu zangu ni katika aina hatari sana katika e, matendo yetu nayo na ndugu zangu katika imani kariai wasuma ni kama vile mtu kujionyesha na kama vile mtu kusikilizwa kutaka asikilizwe suma wa iradatu dunia bibadi lamali na mtu kutaka apate e, maslahi ya kidunia kwa baadhi ya matendo ambayo anayoyafanya ya kheri yani mtu anafanya matendo ya heri ili aweze kupata tu maslahi yake ya kidunia mtu anatoa mawaidha ili aweze kujulikana awe ni ambasado apate heshima apendwe basi sio kwamba anafanya kazi ya dawa ili kuweza kutimiza majukumu walioyafanya mitume na kueneza dini ya allah imfikie kila mtu na ili kufikisha ujumbe wa mwenyezi mungu watu wapate maisha mema watu wapate maisha bora abadan yeye kazi yake anafanya dawa kwa sababu aweze kujulikana na watu kwa hiyo kupitia kivuli cha watu anaweza akafanya moja mbili tatu nne tano even kwa hiyo haya ndugu zangu katika imani ni katika makosa kwa hiyo miongoni mwa shirki katik uh, shiriki zinazoambatana na moyo ni kama vile mtu kufanya ibada kwa kujionyesha yani unatoa sadaka ili watu waseme fulani mwisho fulani kiboko fulani ni hatari unamsaidia mtu ili usemwe kadha ili ujionyeshe ili ufanye hivi yote hayo ndugu zangu katika imani ni katika aina za ria na e, si makosa mtu akafanya ibada kwa ajili ya allah halafu watu wakasema haina tatizo huwezi kuwazuia watu wasiseme kama utafanya ibada je wewe mwenyewe katika moyo wako uko vipi, uko vipi. kama una ikhlas umefanya kwa ajili ya allah hata dunia nzima wakisema wewe bado uko sahihi uko sawa lakini ukifanya ibada ile ili watu waseme basi wewe utakuwa umefanya makosa tunamwomba mwenyezmungu subhanahu wataala atufanyiwe pesa tuepushe na tatizo hilo la ibada za ria kisha ndugu zangu wapenzi watazamaji tukienda harakaharaka ibada hii e, hi ria hii tunaizungumza ina aina ngapi ria ndugu zangu ina aina kuu aina ya kwanza anyakuna kasduhu bilamal huwa ljazau alaihi fi dunya ni mtu kufanya ibada malengo yake apate malipo ya kidunia walaisa talabu akhirah na sio kwa lengo la kutafuta akhirah kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni ria fahadha yuta yu nasibuhu fi duniya mtu kama huyu e, nasibu yake fungu lake anapewa hapa hapa duniani kwa hiyo chonde chonde ndugu yangu katika imani ibada yako kheri zako e, amali zako zifanye kwa kutaka malipo kwa nani kwa allah subhanahu wataala jambo la pili e, an yaksuda biamalihi lnas ni mtu kufanya ibada kwa lengo watu waseme watu wamzungumze fahadha min arriai bilamali wassuma na hii ni, ni ria na matendo yako yaliyoambatana ya na ibada kama hii yanaharibika na ni shirki pia na aina ya tatu an yaksuda bilamali salihi almal ni mtu kufanya matendo mema ili aweze kupata mali tu nawala si aweze uh, sio kupata janna au kupata kheri za dunia au, uh, za akhera au kupata radhi za allah asema kaanyahujja limalin yakhudhu kama vile mtu anahiji ili aweze, ku, ku, aweze kuchukua mali au lizauja yuriduha au anaenda kuhiji kwa sababu anataka aowe mke au yujahid eh, min ajli lghanima au anapigana vita kwa sababu aweze kupata ngawira za vitani au yataalamu min ajli lmansib au mtu anasoma anajifunza anatafuta elimu kwa lengo apate cheo na kazi nzuri asemwe na watu na nini awe mheshimiwa hivyo yote hiyo ndugu zangu inaingia katika riaa na jambo la nne anyakuna alamalu salih mukhlisan lillahi fihi ni kufanya jambo la kheri na akawa na ikhlasi na anataka thawabu kwa allah lakini kad wakaa fi ifsadihi lakini amechanganya katika ile ibada na kujionyesha na hii ndugu zangu katika imani pia inakuwa imeharibika innama yataqabalu llahu min almutaqin mwenyezimungu anasema katika lmaida aya 27 hakika mwenyezimungu anapokea ibada za wale waja ambao ni wachamungu halahala ndugu zangu tujiepushe wallahi haya mambo ni makubwa ukiyazingatia yana maana kubwa sana tunamwomba mungu ayathibitishe katika nafsi zetu tuweze kuyafanyia kazi hadha wallahu alam wasali llahu ala nabiina muhammad waala alihi wasahbih wasalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu <mulia>